na nani? Wanaume! Ah, itoshi. Narudi hapa sasa hivi. Wape vitu. Tusker! Tusker! Wageni! Jambo! Jambo bwana! Habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro. Hakuna matata ukianza na shoni. Hakuna matata ukija kwa iani. Hakuna matata ukianza na machame. Hakuna matata ukienda shirakevu. Hakuna matata ukienda na baranko. Hakuna matata ukienda na karanga. Hakuna matata ukienda na barafu. Hakuna matata ukienda na uhuru. Hakuna matata ukienda miliniamu. Hakuna matata ukija na komweka. Hakuna matata na leo ni otauni. Hakuna matata ukianza tobiasi. Hakuna matata ukija kwa kewili. Hakuna matata ukienda erinesti. Hakuna matata ukienda kwa kegasto. Hakuna matata ukija kwa kepasta. Hakuna matata. Jambo jambo bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro. Hakuna matata. Naume! Naume! Kilimanjaro. Thank you. One more. One more. Kilimanjaro. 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 Mlima mrefu sana. Kilimanjaro. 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 Mlima mrefu sana. Mlima mrefu. Mlima mrefu. Mlima mrefu. Mlima mrefu wenye vijito vingi. Vijito vingi. Vijito vingi. Vijito vingi. Vijito vingi. Wenye samaki wengi. Na mawenzi. Na mawenzi. Na mawenzi. Na mawenzi. Mlima mrefu sana. Na mawenzi. Na mawenzi. Na mawenzi. Na mawenzi. Mlima mrefu sana. Ewe nyoka. Ewe nyoka. Ewe nyoka. You guys are awesome. Thanks, guys. Thank you very much. Okay.